mahakama ya Mukurweini katika kaunti ya Nyeri ambapo mshukiwa wa mauaji ya Julia Muthoni aliyeuawa miezi sita iliyopita akiachiliwa. Martin Munene yuko katika nje ya mahakama hiyo kutuarifu mengi zaidi kuhusiana na matukio yalivyokuwa yakijiri. Martin Munene. Naam, asante sana Nimrod. Na kama unavyosema ni kuwa dakika chache zilizopita kumekuwa na kizaazaa eneo hili hapa katika mahakama hii ya Mukurweini pale mshukiwa mmoja aliweza kuachiliwa na wakazi hapa ni kama hawakuridhishwa na swala hilo. Jambo ambalo limetokea miezi sita iliyopita ni kuwa kuna mama ambaye aliweza kuuliwa, mama Julia, na alipouliwa ama alipouawa ikawa basi waliomuua waliweza kutoweka na kichwa chake. Na kumekuwa na maandamano katika eneo hili, wakazi mpaka walikuwa wamesema hawatafanya mazishi hadi pale kichwa cha mama ule kitapatikana, na pale ambapo maafisa usalama waliweza kumkamata mtu na kufikishwa hapa mahakamani aliweza kuachiliwa huru. Na nataka tuweze kuzungumza na wakili wa familia tuweze kujua ni yapi yaliyojiri katika mahakama na pia labda ni nini kinachangia hamaki ambayo tumeweza kushuhudia hapa katika mahakama hii. Karibu sana kwa Sema na Citizen. Nataka ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze hii leo mahakama imeamua vipi na labda kwa nini ama wamepatiana sababu gani? Kwa majina mimi naitwa wakili Alex Mushangi. Hivi leo tumekuwa mimi ni wakili wa familia ya mama Julia aliyekutana na kifo chake mwezi wa tatu. Hivi leo kulikuwa na mshukiwa aliyekuwa ameletwa kotini kufuatilia hiyo kifo. Koti imeamuru kwamba huyo mshukiwa aweze kuachiliwa, na sababu kuu ni kuwa upande wa investigation na kukuwa na ushahidi wa kutosha, na kilichosababisha hayo ni kuwa shahidi mkuu aliyeweza kuelekeza polisi kwa huyu mshukiwa ako na kesi nyingine upande wa Nanyuki ambayo ni kesi ya kuua mtu pia. Na koti ilipoamuru apelekwe hospitali, assessment ilionyesha kwamba yeye hawezi simama kotini kwa hivi sasa. Kwa hivyo hii inamaanisha pia ushahidi wake hauwezi tumika kuelekeza uchunguzi kwa huyo mshukiwa aliyekuwa kotini leo. Na labda hapa nje tumeweza kuona watu wengi, labda pia watu hawa wakisema kwamba ama wakipiga nduru na kadhalika. Kuna uamuzi ambao mahakama imetoa kuhusu usalama wa mshukiwa huyu? Naam, koti imetilia maanani kwamba hili ni jambo ambalo linaingia ndani katika society yetu, katika hiki kijiji, na ni kwamba hadi wa leo haki haijaweza kupatikana. Kwa hivyo ili kuwezesha ama kuhakikisha usalama wa huyu mshukiwa, koti imeelekeza kwamba huyu mshukiwa apewe security ya kutosha, na polisi wahakikishe kwamba amerudishwa hadi kaunti yake ya nyumbani ambayo ni kaunti ya Nyandarua. Asante. Tuendelea kuzungumza na pia familia, lakini hapa naona kuna wakili wa mshukiwa. Nataka ujitambulishe, wewe unaitwa nani na utueleze upande wako mahakama imetoa uamuzi gani, na labda unaona ni kama usalama wa mshukiwa huyu ama mtu ambaye unamwakilisha mahakama iko sawa? Naitwa Mbao Kitai, mimi ni wakili wa mshtakiwa, naitwa Samuel Rudhu. Mahakama leo imetoa dhibiti kali kuhusu usalama wa mtenja yangu, na ni lazima apelekwe kwao juu kuna umati wa watu ambao labda wanaweza fikiria ni yeye alifanya hiyo kitendo, lakini bado DCI ataendelea kufanya uchunguzi, si kwa bahati ameshiriwa kabisa, atakuwa akikuja kwa DCI Mukurweini mpaka hii maneno ishe. Kuna kesi ilikuwa kule Nyahururu kotini ambapo yule mtu anaitwa Martin ako na Rumoro ambaye ametaja mtenja wangu alikuwa na kesi ya wizi wa mbao huko mahali kunaitwa Shamata, na akasema ni mtenja wangu ambaye walitenda kitendo naye. Tutaangalia tuone vile itakuwa, lakini kwa sasa ni hivyo imekuwa. Asante. Kama ulivyosikia kutoka kwa mawakili hao, hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini nataka tu kama mpiga picha ya Fantasma inaweza kuonyesha, ukiangalia hata sasa na mshukiwa ule aliweza kuachiliwa, bado nje ya mahakama kuna watu ambao wako hapa, kuna umati ambao uko hapa wakiwa wanachungulia kwa lango hili, na swala hili ni swala ambalo tutakuwa tukiendelea kulifuatilia hadi mwisho ili tuweze kufahamisha mtazamaji wa runinga ya Citizen yanayojiri, na haswa kama familia imepata haki na pia familia inahisi vipi kuhusu swala hili. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri. Mimi ni Martin Monene.